Pineapple farmers in Gatundu, North Sub County are set to benefit from a processing plant as the Kiambu County government plans to set up in the area for value addition. It will be a boost to area farmers who undertake large-scale pineapple growing, block markets, or get exploited by brokers. Kiambu Governor James Nyoro says he has set aside 20 million shillings for the establishment of the factory at Gakoe area, where pineapple farming is prominent. He says they're in the process of looking for an investor who they will partner with to complete the processing plant. The pineapple processing factory itakuwa wapi na itagharimu pesa ngapi? Tumeweka 20 million katika budget yetu kwa sababu tunafikiria tutatafuta strategic investor tushikane na yeye tuwe tuna process hizo pineapples za upande huo. Tena nimesahau kusema ni mabruka. Kuna mabruka wengi sana hapo wa mananasi wanakuja wanakununulia bei rahisi, wanaenda kuuza mbali bei kali. Kwa hivyo kama tunaweza kuondolea wa mabrokers, hii biashara inaweza kuwa poa. Tuseme kuna pesa juu tu umefanya hii biashara, tumesomesha watoto na hii biashara, si mbaya sana. Kwa shamba yangu niko na kama eka moja, na hiyo eka moja kila baada ya wiki mbili ninafuna mananasi ya kama 1500.